Kama kuna kitu kikubwa sana ambacho naweza nikashauri wewe ujifunze ni namna ambavyo algorithm ya matangazo inavyofanya kazi. Algorithm, namna ambavyo inachakata matangazo yako mpaka unapata matokeo ambayo unakuwa unayataka. Ngoja nikuonyeshe tu kiufupi. Matangazo ya Facebook pamoja na Instagram huwa yanakuwa na mchakato ule ambao yanapitia mpaka unakuja kupata matokeo mazuri, na huko ndiko pia the way ambavyo algorithm inafanya kazi ndio kitu ambacho unatakiwa kukijua. Iko hivi, matangazo haya yanapitia hatua kama tatu, ambapo hatua ya kwanza ni hatua ya wao Instagram na Facebook kuliangalia tangazo kama linakidhi vigezo kwa ajili ya kuweza kuonekana kwenye matangazo. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasema algorithm haiwezi kapata nguvu kubwa sana. Badala yake ni kwamba wewe unachotakiwa ni utengeneze kitu ambacho kinakubalika kulingana na ile misingi ya sera za kutumia matangazo ya kulipia. Hatua inayofuata ni hatua ya delivery, ambayo actually ni sehemu ambayo algorithm inafanya kazi kubwa sana. Kwa mara ya kwanza tangazo lako haliondoki moja kwa moja kwenda kuonekana kwa watu. Instagram wanakuga na kawaida ya kuchukua baadhi ya sample ambazo umezitarget na nyingine ambazo haujazitarget, lakini cha kwanza wana focus na wale ambao uliwatarget, wanalipeleka tangazo kwa hao watu ili waone namna ambavyo wanaweza wakareact kwenye hilo tangazo. Sasa in case ikatokea kuna watu ambao umekutana tangazo and then hawajarespond chochote, inaonekana sio target ambayo ulikuwa unastahili, wana shift wanaenda katika target nyingine. Kama ulitumia labda Advantage Plus Audience, wanaangalia watu wengine ambao wanaweza wakawa interested kulingana na tangazo ambalo umeliweka. Sasa algorithm inafanya kazi hivi, wakipeleka tangazo kwa mtu mmoja, ile action ambayo ataichukua ndio action ambayo ita affect hawa watu wengine. Kwa mfano mimi nikienda pale kwenye tangazo lako nika click, let's say labda nime click kuja inbox kwako, algorithm itaona okay, kumbe hawa watu ambao wana sifa kama hizi wana uwezo wa ku click na wakaja inbox. Sasa maana yake ni kwamba itaanza kutafuta zile samples nyingi ambazo tunafanana nazo, ambazo zinaendana na mimi, kwa sababu taarifa wanazo nyingi sana za akaunti zetu. Wataangalia the way ambavyo tuna respond, and then baada ya kutoka hii hatua kuna hatua ya mwisho ya optimization ambayo si rahisi kuweza kuifika, kwa sababu ni hatua ambayo inahitaji muda, inahitaji budget nzuri, na inahitaji pia utaalamu wa kuweza kuvuka katika hii hatua ya pili ya delivery. Hii ina maana kwamba ikifika hatua ya optimization, tayari Instagram na Facebook algorithm ilishajua wewe wateja wako ni akina nani na watu gani wanatakiwa kupelekewa tangazo na watu gani hawatakiwi kupelekewa tangazo. Kwa hiyo watu watakao kliki ndio wataamua algorithm ipeleke tangazo kwa watu gani. That's only way, kitu ambacho unatakiwa kukijua, na ukijua hivi hautapata shida kabisa kutengeneza matangazo ambayo yatakuwa ni bora, ili urahisishe mchakato na mwisho wa siku kupata matokeo ambayo yako vizuri.